Kuwa tu mbali na mama kulinifanya najisikia vibaya. Kwa nilikuwa naona kuna namna kuna utofauti kati yangu mimi na hao watoto husika wa hiyo familia. Kwa kuna namna fulani nilikuwa najisikia kama haikuwa sawa sana, kisaikolojia haikuniweka vizuri. Kwa majina naitwa Emmanuel Severini Lawi. Nina mke na mtoto mmoja, lakini pia ni fundi, natengeneza milango, madirisha, mageti, vitanda. Tulipitia mazingira magumu binafsi tu mimi. Kwa bibi niliishi tangu naanza chekechea mpaka namaliza shule ya msingi. Sasa nikaona maisha yangu sio mazuri, kutembea na mtoto haya, mahitaji saa nyingine ni ya shida. Nikasema ngoja nimwache kwa bibi. Ima amekulia kwa bibi. Ni tofauti kuishi na mzazi lakini kuishi na watu wengine ambao sio mzazi kabisa halisi. Maisha kimsingi kwa bibi, maisha yalikuwa ni magumu kwa kiasi fulani. Maji japo nyumba ni za nyasi, ni hayo hayo na kingwa kwenye hizo nyasi za nyumba. Kwa mazingira yalikuwa hayakukaa vizuri sana. Sasa kwenye swala la malazi, anatengeneza vitanda vyake mwenyewe. Juu hapo tunatandika mfuko. Mifuko kama hii tunayoweka mahindi. Chakula kilikuwa ni, yani ni changamoto kweli. Haya, chakula hatukuwa na uhakika, labda mchele, maharage, hivyo vitu hatuna. Sukari hatujui kabisa. Kwa mazingira namna hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Nakumbuka siku moja, kabla ya kwenda shule lazima nikachunge. Nilienda kuchunga. Bahati mbaya muda wa shule umefika saa 4, natakuwa niwe nyumbani ili nijiandae niende shule. Nikawa nimepoteza mbuzi mmoja. Kwa hiyo nimetoka hapo nikaondolewa, nikakimbizwa hapo. Kwamba niondoke, niachane na shule, nikatafute mbuzi. Tu hudumu, labda elimu. Tulikuwa hatupati kama inavyopaswa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwenye jamii zetu, ile uhaba wa chakula ilikuwa inachangia pia watoto wasiweze kwenda shule. Sasa kuna wengine wakati mwingine wana ng'ombe wawili watatu, anaona ni vyema mtoto kuenda kuchunga ng'ombe kuliko kuenda hata shule. Sikuonaga sana ni kitu gani kiko mbele yangu. Nilijua tu maisha yangu yangebaki hivi. Yaani kulingana na yale mazingira yalivyokuwa, hayakuwa na matumaini ya kuwaza zaidi mbele. Kwa mazingira kama yalinifanya nione tu kwamba mwisho unaweza ukawa hapa. Sababu tu ya aina ya watu waliokuwa tunaishi nao huko, wengi wao mara nyingi maisha yao yalikuwa yakibaki hivyo, sikuweza sana kuona mbele. Una namna fulani ilikuwa sioni zaidi mbele. Naona tu kama vile mbona ni kama mwisho utakuwa tu kwenye haya mazingira. Mimi nikasema ngoja nikavumilia tu, yuko kwa bibi, lakini roho yangu inauma, ingetakiwa tu nikae naye. Nikavumilia mpaka hadi nilivyomchukua nikamwingiza Compassion. Tulikuja moja kwa moja hadi hapa. Palikuwa tofauti, sio kama leo. Maisha yangu yalibadilika. Huduma imenisaidia, imekuwa na mchango mkubwa. Kwanza ni kiroho. Kwa huko tu kuja walikuwa wanazingatia sana swala la kiroho. Maisha yangu yalianza kubadilikia hapo, lakini elimu, kwenda shule, kwa nahakikishwa kwamba nalipiwa ada, lakini kulikuwa na ufuatiliaji. Baada ya kuanza kupata sasa ile huduma, baada ya kupata chakula, mavazi, viatu, mahitaji yote yale ya msingi sasa. Kilicho nisukuma zaidi kwanza ni ile hamasa. Nikaanza kuona mwanga sasa, kumbe niko hapa ili nifike sehemu fulani. Ndio mahali ambapo nikaanza kupanga sasa, siku moja labda nitakuwa mwalimu. Ndio maisha yangu yalipoanzia kubadilika. Mahusiano ya mfadhili, tulikuwa tukiandikiana sana barua. Alikuwa akiniandikia sana, anakoti sana mistari ya Biblia, na maneno mengi anayochukua yalikuwa ni ya kutia moyo. Kwa kiasi kikubwa mchango wake unaweza kuwa na nafasi kubwa, sababu hata mimi tu kulala kwenye kitanda changu cha kwanza ni zawadi ya mzungu aliyotoa yeye, zawadi yake. Nakumbuka nilifuata kijijini kama nataka nini, lakini nilikumbuka kwamba sina kitanda. Tukaenda kabisa tukanunua kitanda,
lakini hata begi la kuwekea nguo ni zawadi imetoka kwake. Kwa hiyo haya mabadiliko yote kuanzia kwenye malazi, mavazi, lakini hata chakula, hizo zawadi zake zilinisaidia sana. Wakati anaendelea kusoma alikuwa anasupportiwa kidogo. Kuna shughuli ameanzisha hapa hizi za kujifunza mambo ya karakana welding, akaendelea kujifunza na baadaye akawa mwalimu yeye mwenyewe. Sasa alivyomaliza zile kozi akawa mwalimu. Na vitu vinahitajika kwenye jamii, kwenye shule za watoto, labda nahitaji madawati, wanahitaji mabembea, lakini pia kwa upande wa watoto nawafundisha watoto. Nimeipenda huduma ya watoto na kuwa nao Jumamosi, lakini hata Jumapili natamani sana wafahamu, wajue, yaani vile ambavyo ninavyo mimi vilivyofikia na wao. Kwa sababu kitu kinachonisukuma, kwa sababu kwanza mazingira niliolelewa mimi kwenye huduma yalianzia huko, kwamba nilikuwa kwenye mazingira kama hayo, nilikuwa tu watoto, lakini kuna watu wakainuka kwa ajili yetu kipindi tukiwa watoto. Kwao natamani sasa na mimi, kwa sababu nimeona kabisa kwamba kuna watu kumbe wanaweza kufika mahali kwa sababu ya watu wengine, na mimi nataka sasa nirudishe, kwamba naona kabisa kuna mtu anaweza siku moja akasimama kati ya watoto, kuna mtu anaweza kafika siku moja mahali kwa kupitia mimi, kuna mtu anaweza hata tu nikipita pale nikamwambia sasa soma, umejifunza nini leo, jitahidi soma kwa bidii. Naona kabisa hayo maneno. Nikimwona Ima sasa hivi nafarijika kwa yote aliyoyafanya na Mungu alivyomsaidia mpaka hivi sasa, nafarijika. Kwanza yeye kwa sababu ni mnyenyekevu, wanamwangalia jinsi alivyokuwa anasikiliza viongozi, kwa hiyo kuna vitu anaweza wakapata ushauri kutoka kwake, jinsi alivyofanikiwa kwa kiasi kile. Kazi zote ninazozifanya nafanya kwa ajili ya jamii, natoa huduma kwenye jamii. Na mafanikio niliyoweza kuyapata, kwanza ni kukaa sehemu ambayo ni ya kwangu. Nimenunua kiwanja, nimejenga nyumba. Ninawashukuru sana kwa hatua ambayo mtoto wangu amefika. Kwa sababu kama sio wao, mtoto wangu leo hata sijui yuko wapi. Na hata nisingeweza kumwendeleza mbele. Kwa hiyo maisha yanaenda kunibadilisha. Nibadilisha, maana unaona hadi leo telestisi mbaya.